Wasafiri waliojikatia tikiti za kusafiri na kampuni ya mabasi ya Modern Coast kwa wakati sasa wamesalia kuhangaika siku ya pili baada ya leseni ya usafiri ya kampuni hiyo kupigwa marufuku kwa muda hapo jana. Na hii leo wasafiri waliofika katika kituo cha kuabiria mabasi hayo jijini Mombasa walipata pigo baada ya afisi hizo kusalia kufungwa wasijue wa kuwashughulikia. Mimi tangu nikuja hapa Mombasa 7 years sijarudi nyumbani na hii ni gari nasikia ina wateja wengi sana njiani na mambo yao ni poa, lakini sasa watu wa Mombasa tume anguka matopeni jamani. Nilikata tikiti ya kesho. Ndio niende kesho hiyo hiyo. Lakini mamangu amekufa. Natoa tarehe 16. Na nasikwa tarehe 17 nitakuaje mimi? Na nimekata siti 3. Sasa kesho ninatakana niende nyumbani na niko na kazi kule nyumbani. Sasa nitafanyaje? Kwa mujibu wa wasafiri hao, wengi wao waliwasili asubuhi ili kuweza kusafiri ila wakasalia kuhangaika. Hakuna haja kutuambia tungoje Monday. Kama pesa ziko rageswa ni leo. Kama kuna hapa tawaka moto. Sisi chenye tunahitaji ni pesa yetu, hatutaki kuiba mali yao ya pase. Tunataka pesa yetu saa hii. Sio kesho, saa hii. Aidha, kampuni zingine za mabasi sasa zinasemekana kuongeza ada ya usafiri huku walio na haraka ya kusafiri wakisalia bila budi ila kusalimu amri. Haya yanajiri huku wasimamizi wa kampuni hiyo wakisemekana kufanya mkao na mamlaka ya usalama barabarani hii leo kujaribu kutafuta mwafaka. Gloria Milimu K24 Weekendi.